Sasa mkaaji wa Kandui eneo wodi ya Mkembe West, na kwa election ambayo inakuja mimi nasimama kama secretary general wa Kandui. Mimi niko tu na mambo mawili matatu ya kuongea. Wenzangu wameongea na kweli tuna machungu. Sisi tuna support wa party leader with our president Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na kitu mimi nataka kuguzia ni moja. Kuna mikakati mingi saizi ya chama inaendelea. Saizi tuko na mambo ya registration. Tuko na mambo ya election ambayo itakuwa tarehe 22. Lakini sisi tutasema kama wanachama wa UDA mbele ya rais na party leader wetu, we lack representation. Hii mambo ya registration, kusema ukweli, hatuoni support mheshimiwa. Na mimi ningependa niongelee viongozi wetu ambao walikuwa elected. Nyinyi mnaangusha sana president. Kwa sababu kama nyinyi njo ngazi ya president huku Bungoma na Western, we don't even need to talk about anything to the president because you are our representatives. But if you people go down and you don't talk, sisi inakaa ni kama hatujielewi. And that is why saizi vinaongea hivi wanachama wako hapa. Bungoma saizi hatuna kitu inaitwa Kenya Kwanza. Bungoma tuko na UDA na tuko na Ford Kenya. Ama nasemaje wenzangu? Hakuna kitu inaitwa Kenya Kwanza. Na tunataka kuambia president, come 2027 na tutaki hiyo coalition hapa. Hiyo coalition iko inatunyanyasa. Kabisa. Because wewe ulipatia watu wa hiyo chama ingine vyeo. Kwenda huko. Wako mbele, wako wanajiongoza. Wakikuja Bungoma saizi, what they are doing, kuna house to house evangelism about UDA njo inaharibu uchumi. Yeah. Not Kenya Kwanza. That is bad. Kwa Matanga ni UDA inaharibu uchumi. Saizi vile tunaongea hivi, huwezi tembea comfortably town na nguo ya UDA. Lakini mtu wa Ford Kenya anatembea. Mkutana kwa Matanga tunaambiwa tupeleke chama Sugoi. What is that? So that one, Mr. President and our party leader, tumekata. Na sisi, we will show you that UDA is in Bungoma to stay. Kama viongozi wetu, sisi kama viongozi hapa, we tumesimama hapa ni viongozi wanaania viti mbalimbali kutoka kwa sub-county zao. Na tumejitolea leo, hatujaomba mtu pesa, hatujaomba mtu kitu, kama viongozi tumekuja hapa, ili rais atusikize. So kwa ufupi tunasema, hii Madaraka Day, it may not serve a purpose to UDA. But come one day, when you alisema ipo siku, jo mtajua UDA iko Bungoma. And if you want us to force UDA in Bungoma, we are going to force UDA in Bungoma. Na na advise viongozi wetu elected, kindly, come to Bungoma. Tuko na mheshimiwa Dan, tuko na mheshimiwa Kapondi. Nyinyi njo mko hapo mbele, tuko na kina Mwambu. Tunawaomba kujeni Bungoma, tukae chini na tuweke chama kwa laini moja. Hiyo njo sisi tunasema. Asanteni.